Unaona hizi lodging za huko? Hizi unajua ni inaitwa Ngaimani lodging. Zinakuanga safi, hazina chawa. Na hiyo ni 50 baba affordable. Pesa unaweza nao kwa kibando kule hadi vya kulala hapa hivi. Alafu unajua kia nini inanifurahisha sana kuja hapa. Inaambia ni vaje. Wallahi. Mimi stay kwa open up. Hadi sasa nafungua leo. Boy. Yaani bila naweza kuja tujue bila la kumlipa ile place. Bila pesa lakini na mali safi. Mali safi. Sasa kuja mwana katanga nini? Unamjua? I think ni sio kuna kalamu na karatasi. Oh. Na nalala, nalala kwa kazi. Umekuja hapo nalala. Hiyo uchumi nalala nayo wapi bwana? Mpaka nyumba, si bado ni 50 bob. Nyumba ni. Mimi ndo nikatia nyumba hapo hivyo, niko na mrembo wangu hapa ile lazima. Oh. Nikatia. Jina. Jina ni Fred Mark. Namba ya simu 0728 139077. Hope hiyo room haina chawa. Niweka chawa huko. Nasikia? Sawa. Wema sasa. Uko ndio jina la kitu. Sikuzo kodi. Allah. Baby. Allah. Allah. Baby, unajulikana hadi kwa lodging hii. Mimi simjui, sikujui. Wewe sio kwa, wewe ni client, wewe ni client. Yaani usual customer. Wewe ni customer. Mimi simjui huyo. Hai baby. Na sasa nimesema wewe ni client huko hivi. Kwani wewe ni customer? Mimi. Nani pamoja unajulikana hadi kwa lodging hii. Mimi ni hapa huko na ule baba wangu. Mbona mnaambia ni virgin? Kwani tuna virginity ili break una. Ati virgin. Anakuja kwa rangapi? Anakuja kwa rangapi? Hata kunishika mimi kwa rangapi? 33. 33.4. Hata nimepita disciples wa Yesu. That's my baby. Ni hapa ni. Kwa nini mbona na mpatu wa sasa ni pale? Aye dori kona. Wewe unafanya? Ma. Wewe malaza. Mwisi. Shenzi sana. Kuke! Alo, watu wa mucha alikujeni kazi. Alo. Kujia kazi sahi hapa.